Naye mbunge wa Lagder Abdikadir Mohamed pamoja na viongozi kutoka Isiolo wameandaa mkutano wa amani kwa siku ya tatu sasa katika eneo la kambi samaki mipaka Bananei na Garbatula ambao limebaki mahame kwa takriban miaka minne. Mikutano hiyo inalenga kuleta pamoja jamii hizo hasimu. Aidha, Abdikadir amewarai wakazi wa pande zote kushirikiana na wanakandarasi wanaotarajiwa kuanza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Isiolo hadi Wajia, kwa kusema italeta ajira na kufungua biashara kati ya kaunti hizo. Wale wanasema hii barabara kama ni kazi hawapati. Hawapati chochote kutoka barabara hii. Ndio sababu walikuwa wanataka, na ndio sababu mara nyingine walikuwa na shida ya kuongea na watu wa barabara. Lakini sasa hivi vile tuliamua kwamba wata support project, watachunga amani yake, lakini pia hawa pia wapate haki yao. Wanasema mara nyingi haki ya kambi samaki inaenda mpaka Garbatula. Ile uhalifu inafanyika, sisi kama jamii ndio tunaficha. Sisi watu wa Isiolo tunaficha, sisi watu wa Lagdera pia tunaficha. Katika hii kikao tunafanya saa hii, hawa uhalifu hawako. Lakini wale watu wanapenda usalama ndio wamekaa katika hii kikao. Bwana MP, tunataka kikao ya wahalifu. Tuwe tunafanya kikao na hawa. Na sijui ni nani, na pia wewe pia hujui. Mheshimiwa, karibu, na tunafuata amri yako. Hakuna mtu ambaye anaishi kambi samaki anajogosa watu na anaangalia watu kibaya. Nakaribisha watu ya Kenya nayo watuangalie haki yetu. Hatuwezi sumbua sisi. Barabara ni free, lakini tunataka serikali wasitunyimwe, tuangalie haki yetu na kuwe na salama.